Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, electronic fiscal device, ni mashine za risiti, zaki elektroniki, uraisisha kazi yako, utunza kumbu kumbu zako. Ukiusa, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Kulipa kodi kwa hiari, ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu. Karibu katika kipindi cha kodi kwa maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka Mapato Tanzania TRA. Mtazamaji, serikali kupitia Mamlaka Mapato Tanzania TRA imeanza maandalizi ya kutengeneza mfumo wa dirisha moja la kielektroniki kwa ajili ya uondoshaji wa shehena bandarini, viwanja vya ndege vya kimataifa na mipakani. Mfumo huu unajulikana kama Electronic Single Window. Lengo kuu la mfumo huu ni kuwawezesha wadau wote wanaohusika na biashara za kimataifa za usafirishaji wa mizigo kutumia mfumo wa pamoja ambao utawawezesha kuwasilisha nyaraka mahali pamoja na wadau wote wanaoshughulikia nyaraka hizo kuzifanyia kazi mara moja na kwa wakati. Kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichere amezungumza na wakuu wa taasisi za serikali wanaohusika na udhibiti wa mizigo katika maeneo ya mipakani pamoja na wadau mbalimbali wa sekta binafsi ili kujenga uelewa wa pamoja wa utekelezaji wa mfumo huu. Kamishina Kichere ameeleza kuwa uwepo wa wakuu hao na wadau wa sekta binafsi ni kiashiria cha kuunga mkono azma ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga mazingira bora ya kufanya biashara ndani ya mipaka ya Tanzania. Ndugu zangu wakuu wa taasisi za serikali na mashirika mbalimbali ya serikali pamoja na wawakilishi wa wakuu wa idara za mashirika mbalimbali na taasisi za serikali, pia ndugu zetu kutoka sekta binafsi, wataalamu wetu wanaoandaa mfumo huu wa TEHAMA, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha hapa leo kwa shughuli hii muhimu ambayo inahusu ustawi wa taifa letu na ufanyaji biashara katika nchi yetu ya Tanzania. Pia ningependa sana kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi ambao mmehudhuria katika shughuli yetu hii ya muendelezo wa kutengeneza mfumo wetu wa electronic single window. Kama alivyosema mtaalamu hapa, huu ni mfumo ambao tumekuwa tukiusubiri sana sana sana, na nchi yetu imekuwa ikifanyiwa evaluation. Tunaonekana kwamba tuko nyuma kwa sababu ya kurahisisha, haturahisishi biashara hasa maeneo ya forodhani na kwenye mipaka yetu. Kwa hiyo huu ni mfumo muhimu sisi kutekeleza katika nchi ya Tanzania. Tunaamini kabisa kwamba tukishatekeleza huu mfumo wa uondoshaji mizigo bandarini na kwenye mipaka yetu, tutapata mileage katika kurahisisha ufanyaji biashara katika nchi yetu ya Tanzania. Kuwepo kwenu hapa kunaonyesha kuunga mkono kwa dhati kabisa uamuzi wa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli wa kurahisisha ufanyaji biashara katika nchi hii, kurahisisha mazingira ya kufanya biashara katika nchi hii ili tuweze kusonga mbele pamoja na azma yake ya kuifanya Tanzania iwe nchi ya viwanda. Haiwezi kuwa nchi ya viwanda kama hatutarahisisha ufanyaji biashara katika nchi na kuweka mazingira mazuri kama hivi ambavyo tunavyoenda kufanya, kuwa na mfumo wa pamoja ambao kila mtu atakuwa anashughulika kwa pamoja. Tunakuwa na window moja ambalo watu wote tutakuwa tunaingia pale, kama ni vibali na mambo mengine yatakuwa yanafanyika kwenye ule mfumo wetu wa hiyo electronic single window. Ndugu zangu, umuhimu wa mfumo huu wataalamu wetu watatuambia, lakini nigusie tu umuhimu wa mfumo huu kwa upande wa serikali. Mfumo huu una umuhimu gani? Mfumo huu utarahisisha kuwezesha biashara, kuongeza ufanisi na matumizi bora ya rasilimali, kwa sababu itakuwa tunafanya kwa pamoja.
Pia utarahisisha utozaji na ukusanyaji wa tozo mbalimbali, forodhani na tozo mbalimbali za vibali zitakuwa zinafanyika kwa pamoja. Na pia itaongeza uadilifu na uwazi katika kushughulikia haya mambo yetu ya ufanyaji biashara na utoaji wa vibali na pia tozo mbalimbali ambazo zinafanyika hasa maeneo ya forodhani na kwenye mipaka yetu ya nchi ambapo bidhaa zinaingia na kutoka. Lakini kwa sekta binafsi, sababu hii mfumo tunaufanya ni katika kushirikiana na sekta binafsi. Wana vikwazo vyao katika kufanya biashara na sisi tuna vikwazo vyetu. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane pamoja na sekta binafsi. Ndio maana wako hapa ili tuone namna gani tunafanya. Huu mfumo utawasaidia sana. Utapunguza kiasi kikubwa cha gharama kwa maana ya muda waondoshaji wa bidhaa forodhani na bandarini. Vile vile utarahisisha mtu kufuatilia mzigo wake maeneo mbalimbali. Kwa sasa hivi nakuta ufuatiliaji wa mizigo kitusema kweli unakuwa ni mgumu kidogo, kwa sababu unaenda huku, utaenda TBS, utaenda TFDA, utaenda TRA, utaenda TPA. Lakini sasa tunataka tufanye window moja, the same window, watu wote waweze kuingia sehemu moja na ufuatiliaji utakuwa ni rahisi sana. Ndugu washiriki, utekelezaji wa mfumo huu kusema kweli ni sehemu muhimu kama nilivyosema hapo juu ya kuendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara katika nchi. Mfumo wetu huu kama atakavyosema wataalamu wetu umegawanyika katika maeneo kadhaa ambayo napenda niyataje. Wakati unafanya kazi utakuwa na maeneo kadhaa, maeneo matano. Maeneo hayo ni eneo la usimamizi wa mapato. Eneo la kwanza ni usimamizi wa mapato, ambapo malipo yote yanahusiana na miamala katika bandari, viwanja vya ndege na vituo vya mpakani kwa wadau wote utasimamiwa kwa pamoja. Lakini kuna eneo la pili. Eneo la pili ni eneo la uwezeshaji wa usafiri na uchukuzi, au tunaita transport and logistic facilitation, ambapo huduma zote zinazohusu usafirishaji na uchukuzi wa mizigo bandarini na viwanja vya ndege pamoja na vituo vya mpakani utafanyika pia kwa pamoja. Eneo la tatu muhimu katika mfumo wetu huu itakuwa ni eneo la utekelezaji wa sera za biashara, au tunaita trade policy implementation, ambapo sera mbalimbali za biashara zinazogusa maeneo ya bandari, viwanja vya ndege na vituo vya mpakani zitatekelezwa kwa pamoja. Ndio maana electronic single window. Eneo lingine ni eneo la usimamizi wa afya na usalama wa umma, au kwa Kiingereza tunasema health and public safety. Eneo hili linahusu usimamizi wa taratibu zitokanazo zitakazohakikisha kuwa usalama wa umma katika mizigo inayoingizwa katika maeneo ya bandari, viwanja vya ndege na mipakani unazingatiwa. Eneo la mwisho katika mfumo wetu huu ni eneo la usalama wa uchumi na ugawaji. Kwa Kiingereza tunasema ni economic security and supply chain. Eneo hili litahakikisha mnyororo wa uchumi na ugawaji wa bidhaa unazingatia misingi iliyowekwa kwa mizigo iliyopita katika maeneo ya bandarini, viwanja vya ndege na maeneo ya mipakani, huko kwenye mipaka mbalimbali ambayo tunapakana na nchi mbalimbali ambapo bidhaa zinaingilia katika nchi. Ndugu washiriki, katika siku hii ya leo, kongamano letu la leo, nyinyi, sisi tunaamini kwamba nyinyi ni sehemu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mfumo huu unawezeshwa na unatekelezeka kwa ufanisi mkubwa sana, ili kukidhi mahitaji ya kila mmoja wenu ambaye yuko hapa. Mmechaguliwa na kuletwa hapa kwa sababu tunaamini mna sehemu kubwa sana katika kuhakikisha huu mfumo unatekelezeka. Na huu mfumo kutekelezeka, ni lazima ndugu zangu utekelezeke, kwa maana ya kusupport serikali katika kurahisisha biashara za mipakani na forodhani. Bila kutekeleza huu mfumo hatutafika kokote. Kwa hiyo umuhimu wa huu mfumo kutekelezwa hauwezi ku overemphasized, kwa sababu inajulikana wazi kabisa kwamba tunapata matatizo, na kitakachotuondoa hapa ni huu mfumo wetu wa electronic single window ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba leo nyinyi ambao mko hapa mtachukua nafasi hii kutoa mapendekezo
ili tuhakikishe kwamba huu mfumo unatekelezwa kwa ufanisi. Mapendekezo ambayo atahakikisha kwamba na nyinyi mnakuwa ni washiriki na kuona kwamba taasisi yako itashiriki vipi na mfumo huu utaisaidia vipi katika kuhakikisha kwamba tunarahisisha ufanyaji biashara na mazingira ya biashara katika nchi. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi ndugu zangu viongozi, tushiriki vizuri kwa muda huu baada ya presentation, tutoe mawazo yetu. Tusije tukatoka hapa tukasema mimi sikushiriki. Tutoe mawazo yetu ili kuhakikisha kwamba huu mfumo unatekelezeka na kila mtu anashiriki na kila mtu anapata nafasi yake na kila mtu anarahisisha shughuli zake za ufanyaji biashara. Wale wote ambao tunashiriki katika masuala ya bandarini pale, masuala ya mipakani, tutoe mapendekezo yetu ili tuhakikishe kwamba yanakuwa incorporated katika kutengeneza huu mfumo. Tusije tukatoka hapa tunaenda kwenye ofisi zetu, kesho mfumo unaanza kufanya kazi, tunasema mimi hapa sikushiriki, mimi hapa sikutoa maoni. Wakati ni huu, tutoe maoni kuisaidia serikali yetu kurahisisha ufanyaji biashara. Tufanye kazi kwa pamoja. Sisi kama serikali lazima tufanye kazi kwa pamoja. Tusifanye kazi in silos. Tufanye kazi kwa pamoja kurahisisha wafanya biashara wetu waweze kufanya biashara yao kwa urahisi zaidi. Manake wakati mwingine tunalaumiwa kuna vibali mbalimbali, inabidi ukimbie uende TFDA, ukimbie uende huku, uende TRA, uende bandarini. Lakini sasa haya yote tunataka tuyaondoe. Mtu aingize dokumenti zake sehemu moja. Lakini kama serikali tuweze kuziona katika maofisi yetu. Badala kuja TRA, kwenda TFDA, kwenda TBA, kwenda Atomic Energy, kwenda wapi? Hapana. Tunataka akae sehemu moja, yeye akae ofisini kwake. Atume dokumenti zake. Wewe uko TBS kule Ubungo, uzione, uzifanyie kazi. Mtu yuko pale external TFDA, azione, azifanyie kazi bila huyu mtu kuhangaika kuja TFDA, kuja TBS, kuja Atomic Energy, au Atomic Energy kuja kukaa pale. Unaweza kukaa kwenye ofisi yako, mfumo utatuhakikishia kwamba wote tunaona kile ambacho tunakitakiwa na tunafanya approvals zinazotakiwa. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika mkutano huu muhimu wa muendelezo wa usimamizi wa mradi wa Tanzania Electronic Single Window. Na mkutano huu ni katika kufuata maelekezo ambayo tulielekezwa na kamati ya usimamizi kuhusu utekelezaji wa mradi huu. Wote nafikiri ni mashahidi na mtakuwa mnajua kiundani umuhimu wa mradi huu wa electronic single window, kwanza kwa taasisi zetu wenyewe na pili kwa taifa. Katika evaluation mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanyiwa, tumeonekana kwamba sisi kama nchi tumekuwa na matatizo mengi ya aidha ucheleweshaji wa muda katika kutekeleza shughuli zetu, uwepo wa gharama kubwa katika kufanya shughuli zetu, pamoja na kukosa ufanisi katika shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ambayo taasisi zetu zinafanya kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanataka huduma zetu. Ili kupunguza hili, kumekuwa na mapendekezo mbalimbali kwamba tunatakiwa tuwe na ufanisi katika shughuli zetu, na mradi huu ni mojawapo ya hatua muhimu ambazo serikali kushirikiana na taasisi mbalimbali tunatakiwa tuchukue ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufanisi kwenye shughuli zetu, tunapunguza ucheleweshaji usio wa msingi katika shughuli tunazozifanya, pamoja na kupunguza gharama kwa watu ambao wanatakiwa wapate huduma kutoka kwetu. Mradi huu pamoja na kwamba taasisi zetu zinahusika, lakini ni mradi ambao unalenga sana kuwahudumia kuwaletea ufanisi watu ambao tunawapa huduma.
na ndio maana ukaitwa single window. Mradi huu unataka kuhakikisha kwamba watu ambao wanakuja kupata huduma kwenye taasisi zetu, basi tunawapunguzia muda wa kutembelea taasisi zote ambazo wanatakiwa wazitembelee ili kupata vibali na ruhusa mbalimbali za kufanya shughuli zao. Unawapunguzia gharama, kwa sababu unapokuwa unatembea kutafuta vibali sehemu mbalimbali unaingia gharama kubwa, na pia unatuongezea sisi ufanisi kuhakikisha kwamba tunawasapoti vizuri katika shughuli ambazo wanataka kufanya. Na kwa kuanzia, kuna mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyafanye. Mfano, wale watu ambao wanataka kuexport, watu ambao wanataka kuimport, na watu ambao wanafanya clearing ya vitu mbalimbali. Na tunategemea kwamba baada ya kufika kwenye levo ya juu ya mradi huu, basi utakuwa ni mradi ambao utakuwa unasaidia nchi katika shughuli zake zote, kwa kuunganisha taasisi mbalimbali za nchi ambazo zinahusika katika mambo mbalimbali. Kwa kuanza, walioko mbele yako mheshimiwa mwenyekiti ni taasisi ambazo kwa kiasi kikubwa ndio zile zinazohusika katika mambo muhimu ambayo yameainishwa katika utekelezaji wa mradi katika hatua za awali. Kama alivyosema mtangulizi, msimamizi wa mradi huu, leo kuna mambo mbalimbali yatafanyika. Kwanza kabisa, kikao hiki kimetanguliwa na kikao cha wataalamu mbalimbali kutoka kwenye taasisi hizi ambao wamekaa hapa kwa siku mbili kujadili zile functional and non-functional requirement. Kwa hiyo katika kikao cha leo, mheshimiwa mwenyekiti, tutapata bahati ya kushuhudia presentation mbalimbali za hizo requirement ambazo zimepitiwa na hao wataalamu kama nilivyosema. Na baada ya presentation hizo itafuatiwa na discussion mbalimbali za wakuu wa idara, ili kuhakikisha kwamba mambo yote yaliyojadiliwa na au wataalamu waliotangulia yanawekwa sawa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Naye mratibu wa mfumo wa uondoshaji shehena kutoka TRA, Felix Tinka, amezitaja faida za mfumo huo. Mfumo una maeneo makuu matatu. Cha kwanza ni kumsaidia mfanyabiashara au mteja kutuma taarifa mara moja tu, single point of submission. Kama nilivyoeleza kwenye study yetu, changamoto ni kwamba kwa ule mfano wa maziwa lazima aende institution 10. Kwa hiyo kwa hii concept, ina maana atatuma mara moja tu, na huo mfumo utakuwa na akili ya kutosha kuzipeleka hizo taarifa kwenye taasisi husika. Lakini kitu kingine ambacho kinaangaliwa kwenye huu mfumo ni sharing of information. Ukienda viwanja vya ndege kwa mfano, wanatoa tozo fulani hivi kwa wale ambao wanapokea mizigo, wale Swissport au wale wanao au DHL wale wanaopokea mizigo na kushusha. Lakini bahati mbaya, huyo anayemlipa ndo anamtegemea huyo huyo amletee taarifa kwamba huo ndo mzigo nilioleta. Sasa hapo, kama watu sio muaminifu, hakuna ile check and balance. Lakini ukipata hizi taarifa moja kwa moja kwamba huu mzigo ndio ulipa ulioshuka na hii ndio bili unayotakiwa kupata, inasaidia. Kwa hiyo sharing of information inasaidia. Tulifanya zoezi moja dogo kwa kutumia mfumo wa forodha. Tukatembelea baadhi ya taasisi za serikali. Tukawaambia ni kitu gani forodha wawafanyie ili waweze kupata ile concept, ili nyinyi muweze ku improve service. Wakasema sisi tunatoa vibali, lakini wateja wakifanya declaration atuoni hivyo vibali ambavyo wamevitoa. Cha pili wakasema kwamba invoice inayotolewa kule kwenye forodha, kwa sababu wao wanatoa fee, ni tofauti na kwao wanayopewa. Kwa tulichofanya kwa kutumia mfumo wa forodha, tukawatengenezea hiyo extension ya port, wakaweza kuona hizo. Na kuna wakati tulikutana na mkemia mkuu wa serikali, yeye binafsi alishukuru sana na akasema kwanza imeongeza compliance, lakini vile vile imeweza kuwadhibiti wafanyakazi ambao sio waaminifu. Utakuwa unawaanisha mfumo wa single window na bank pamoja na central bank, hizo pesa zitakuwa channel kwenye akaunti zenu, na mtaweza kufuatilia na mtakuwa mnapata taarifa
za kutosha kabisa kuhusu malipo. Tulijaribu kufanya hilo zoezi kwenye tozo ya bandari ya wafeji. Na kwa kweli tunaweza kujivunia kwamba kuna ongezeko kubwa sana la mapato, lakini vile vile wanapata taarifa. Tulivyoenda kufanya presentation kwenye bodi ya TPA, tulikuwa tu na iPad tu, nikamwambia naweza nikakuonyesha kwenye kupitia tu iPad mpaka leo umekusanya kiasi gani na zimelipwa kwenye benki gani na nani amelipa, nani hajalipa, nani anategemewa kulipa. Lakini zamani hilo zoezi lilikuwa linawachukua labda wiki moja, watu wanaenda Bagamoyo kureconcile tu data kupata kwamba wamekusanya kiasi gani. Kwa hiyo inaongeza ufanisi, lakini vile vile inaongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo kwa haraka haraka, mfumo una vision ni kuongeza mapato na predictability, transparency na efficiency. Tunataka wateja wetu kwa urahisi kabisa ajue kabisa akileta mzigo atalipa kiasi gani, atautoa siku gani, kirahisi kabisa. Na huu mfumo unao huo uwezo. Mtazamaji, kwa mantiki hii, utekelezaji wa mfumo wa pamoja wa kielektroniki wa uondoshaji shehena bandarini, viwanja vya ndege vya kimataifa na mipakani umegawanyika katika maeneo makuu matano, ambayo ni eneo la usimamizi wa mapato, uwezeshaji wa usafirishaji na uchukuzi, utekelezaji wa sera na biashara, pamoja na usimamizi wa afya na usalama wa umma, usalama wa uchumi pamoja na ugawaji. Mtazamaji, TRA pamoja na wadau wake wanaamini kuwa utekelezaji wa mfumo huu utaongeza tija katika ukusanyaji wa mapato yanayotokana na shughuli za kiforodha katika mipaka, viwanja vya ndege vya kimataifa na bandarini. Mtazamaji, kipindi chetu cha leo kinaishia hapa. Ni matumaini yangu kuwa umeuelewa mfumo huu wa electronic single window. Lengo lake kuu ni kurahisisha shughuli za ukusanyaji wa mapato katika mipaka na viwanja vya ndege. Kwa niaba ya wenzangu wote waliohusika kuandaa kipindi hiki, naitwa Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu. Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, electronic fiscal device. Ni mashine za risiti, za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, kutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari, ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu.